So dakta mtazamaji, ikikujia moja kwa moja kutoka viungani mwa chuo kikuu cha Kenyatta, hii ni Mizizi Wikendi tarehe 23 mwezi Julai. Karibu tupate vidokezo kisha tuzamie kwenye taarifa kwa kina. Raila ataja ufisadi, ugonjwa, umaskini na ujinga kama adui wa Kenya, na Ruto akikutana na wajumbe kutoka kaunti ya Kajiado Karen. Waziri Matiang'i atupilia mbali madai ya kuwa anaegemea upande wa Azimio One Kenya kwenye uchaguzi. Wito wa kuungana kupiga vita maambukizi ya virusi vya ukimwi baina ya vijana watolewa. Na tumekuandalia makala maalum ya jinsi wahudumu wa vioski na mikahawa wamebuni njia mbadala ya kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Hujambo mtazamaji na shukran kwa kuandamana nasi siku hii ya leo. Mie nafahamika kama MUTWIRI ELIUD, na mtangazaji mwenza wa lugha ya ishara ni WAKOLI. Tuangazie taarifa kwa kina, na tunaanza na habari kwamba uchaguzi wa Agosti 9 unazidi kubisha hodi, na leo viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na mgombea urais wa mrengo huo William Ruto walikutana na wajumbe kutoka kaunti ya Kajiado nyumbani kwa Ruto Karen. Naibu wa Rais William Ruto amewaeleza makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC kuwa wana jukumu la kuhakikisha uchaguzi wa Agosti 9 ni wa huru na haki. Huku zikisalia siku 16 pekee kabla ya Wakenya kuelekea debeni, hii leo viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na mgombea wa rais wa mrengo huo naibu wa Rais William Ruto walikutana na wajumbe kutoka kaunti ya Kajiado nyumbani kwake Karen. Wakizungumza katika mkutano huo, viongozi hao walimsuta Rais Uhuru Kenyatta na kumtaka kutoingilia uchaguzi mkuu, huku akimtaka kutoruhusu polisi kutumwa kuhujumu uchaguzi huo. Do not allow the police to be used to manipulate the election, to intimidate the IEBC, to cause confusion. You have a duty as president to ensure that every Kenyan enjoys their constitutional right. Na nataka niseme hivi, si wametutumia polisi, si bado tuko town, si wametutumia DCI, si bado tuko hii town, si wametuma KRA, si bado tuko town, chiefs na county commissioner wametumiwa, si bado tuko hii town. Kazi ya polisi sio kuchunguza uchaguzi na sio kuchunguza IEBC. Wamezidi kumrushia Rais Kenyatta na mrengo wa Azimio cheche za maneno, huku wakidai kuwepo kwa njama ya kumharibia jina mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati. We want to tell President Uhuru Kenyatta, since you swore to serve for only 10 years, please Mr. President, don't use the back door to put our country into crisis for purpose of another Kofi Annan moment, for purpose of extending your term and extending the term of handshake and kitendawili. Hii mambo ya kila wakati Chebukati lazima ikome. Hii inatokea baada ya kuwepo kwa tuhuma za baadhi ya maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC kukamatwa na maafisa wa idara ya uchunguzi wa jinai DCI. Aidha, wameonya mrengo wa Azimio na Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya kuingilia shughuli za tume ya uchaguzi IEBC. Tarehe 9 mwezi wa 8 wajue kibaraka yao hapati kura, na kama hapati kura wajue hakuna njia ya kuongoza Kenya. Wakijaribu kuhadaa IEBC wajue watashindwa, na wajue kura ya hasara hakuna mtu anaweza iba. Leave alone IEBC, leave alone IEBC ifanye kazi yao. In 2017 tulikuwa na huyo mzee na akasimama
akasema kwamba hana haja na kitu inaitwa manual register. Leo hii anasema without a manual register hakuna uchaguzi. Tume ya uchaguzi IEBC kwa upande wake imezidi kuhakikishia Wakenya na wagombea viti mbalimbali kuwa itaandaa uchaguzi wa huru na haki. Mwaka Samuel, Runinga KU. Shukran Samuel. Kwingineko, gavana wa Nairobi Anne Kananu amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Katika mabadiliko hayo, Larry Wambua ambaye ni waziri wa mazingira ametajwa kuwa waziri wa fedha. Nafasi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Alan Igambi ambaye ni afisa mkuu wa wizara ya kilimo. Lucia Mulwa ambaye alikuwa waziri wa kilimo amefanywa kuwa waziri wa elimu. Gavana Kananu amechapisha mabadiliko katika wizara ya fedha katika kaunti katika gazeti rasmi la serikali. Mabadiliko haya yanajiri wiki moja baada ya Alan Igambi na Mohamed Sahal ambao ni maafisa katika wizara ya fedha kuhitajika kufika mbele ya kurugenzi ya jasusi na makosa ya jinai kwa madai ya utumizi mbaya wa ofisi na ubadhirifu wa mali ya umma. Pana haja ya juhudi za pamoja katika kukaba kuibuka kwa visa vipya vya maambukizi ya virusi vya ukimwi baina ya vijana na chipukizi. Hii ni kulingana na katibu wa kudumu Wizara ya Afya Daktari Masi Mwangangi ambaye ametaja kwamba kiwango cha 17% ya maambukizi mapya ya ukimwi ni baina ya chipukizi wa kutoka umri wa miaka 10 hadi 19. Hii ikiwa ni licha ya juhudi za serikali kupigana na janga hili. Viwango vya maambukizi vya virusi vya ukimwi baina ya vijana wanaobalehe vimepungua kutoka 78% mwaka 2016 hadi 37% mwaka 2021. Hata hivyo bado pana changamoto yanayohusishwa na ugonjwa huu humu nchini. Haya ni kwa mujibu wa katibu mwandamizi Wizara ya Afya Daktari Masi Mwangangi ambaye aliyasema haya katika hafla ya hamasisho ya chanjo dhidi ya janga la COVID-19 katika kaunti ya Murang'a. Daktari Mwangangi amewahimiza wazazi kuzungumza na kuwapa mawaidha wanao kuhusu athari za kuambukizwa na gonjwa la ukimwi. Daktari Mwangangi akiongeza kwamba wasichana wadogo kujihusisha na tendo la ndoa wakiwa na umri mchanga unawaweka katika hatari ya kupata mimba za udogoni pamoja na kuambukizwa ukimwi. It has been 38 years since Kenya documented the first case of HIV. And we have made significant progress towards ending AIDS as a public health threat. Katibu Mwangangi ameongeza kwamba uangalizi na usimamizi wa gonjwa la ukimwi unaletea taifa mzigo mkubwa wa kifedha, maana kila mwaka taifa la Kenya hutumia zaidi ya shilingi bilioni 25.8 katika ununuzi wa dawa na nyenzo zingine za kudhibiti ukimwi. We put 5,890 children on post-exposure prophylaxis. Yani ile dawa unapewa saa zile ambayo daktari anaona pengine umeambukizwa na ukimwi. Lakini tukiangalia zile tarakimu za wale ambao tulipea watu 5,890, 236 acquired HIV. And additionally, 1,665 adolescents were reported as being pregnant. Kwa hivyo ni muhimu tuzingatie hili jambo la triple threat because it is a problem and it is affecting the young who are the most productive in society and particularly when we look at the future of our country. Wito wake kuu ukiwa viwango vya maambukizi mapya yanaweza kupunguzwa zaidi ikiwa washikadau wote watajumuika na kutilia mkazo mafunzo ya kukaba ugonjwa huu. HIV amepata chanjo yake ya 3. Vile Daktari Mwangangi ameonya kuhusu ongezeko kwa visa vya dhulma za kijinsia akisema kwamba viwango hivyo vimepanda kwa 85% kati ya mwaka 2016 na mwaka 2021, huku mimba za mapema baina ya wasichana wanaoenda shule ukiwaletea matatizo ya kiafya. Tukiangalia akina mama wale ambao wanaenda ANC clinic, ile ANC clinic 25%, yani quarter ya hao kina mama ni watoto ambao wako na miaka 10 to 17. Murang'a County. Tumeangalia mambo ya alcohol abuse.
Tumesema kuwa it's important to recognize that heavy drinking of alcohol reduces our judgment and it increases the probability of unprotected sex. Na ni muhimu kuwa mambo ya consumption of illicit brews is also looked into because the two are related when it comes to HIV infections. Aidha, ametoa wito kwa wakazi na wananchi katika kaunti hiyo kuwachagua viongozi ambao wanaipa kipaumbele masuala ya afya, akitaja kwamba siasa mbaya, afya mbaya kwa wananchi, huku zikiwa zimesalia siku chache kabla uchaguzi mkuu wa Agosti. Rais Uhuru Kenyatta amewahimiza viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuharakisha utekelezaji wa mipango na miradi iliyo na manufaa ya haraka kwa watu wa jumuiya hiyo. Akitambua ufanisi ambao jumuiya hiyo imeafikia tangu kufufuliwa kwake zaidi ya miongo miwili iliyopita, rais alitilia mkazo haja ya viongozi kusimama imara kuhusu malengo ya jumuiya hiyo ya kuafikia azma ya mchakato wa kuhusisha wote na usawa ambao unatatua mahitaji ya kila siku ya watu wa jumuiya hiyo. Rais alidokeza kwamba wakati wa kuanzisha upya Jumuiya ya Afrika Mashariki, viongozi waliangazia nguzo 4 ikiwemo muungano wa forodha, soko la pamoja, muungano wa fedha pamoja na shirikisho la kisiasa kuongoza mchakato wa ushirikiano. Kwa hivyo ni ishara ya kwamba tukiunga viongozi wetu mkono, tukishirikiana pamoja kama wananchi wa Afrika Mashariki, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Hakuna jangwa ambaye hatuwezi ruka. Twaweza kubadilisha nchi zetu ziwe nchi ambazo zitakuwa viongozi sio tu katika Afrika lakini kwa dunia nzima, na tuheshimiwe na dunia na nchi hata za huko nje kwa sababu ya umoja wetu na kwa sababu ya yale maendeleo ambayo tunaweza kutekeleza kwa sababu ya huo umoja. Na mtazamaji, kufikia hapo tunachukua mapumziko mafupi kisha turejee na mengi zaidi. Usikitufe. Driving and riding without incidences on the road is such an amazing experience. But do you know while many road traffic crashes are avoidable, human behavior continues to be the leading cause. Speeding, lane indiscipline, drunk driving, distracted driving, failure to wear a helmet, and failure to use available pedestrian ways have been flagged by NTSA as the fatal 6 behaviors likely to lead to a fatal crash and serious injuries. As part of the Usalama Barabarani campaign, we request all road users to prevent these fatal 6 behaviors for their own safety and that of others. When driving, ensure your speed is within the stipulated limits, the road ahead is clear before overtaking. Stick to your lane, keep left unless carefully overtaking. You're well rested if driving on long distances, and you never drink and drive. Usalama Barabarani starts with you. Fika Salama. This message is brought to you by the National Transport and Safety Authority and the European Union. KUTV, in conjunction with Kenyatta University Funeral Home, is now offering death announcements immediately following our news bulletins at 7 p.m. At this sorrowful time, as you share in your grief, allow us to communicate your announcement of your loved one on KUTV in both Kiswahili and English. For more details, kindly inquire at the KU Funeral Home Service Desk or call 0736 928 380 or dial 020 359 9054. Now, listen.
let's talk about inclusivity as it is structured to be within government. Groups or individuals, we have the women, we have the youth, we have the persons with disability. How is inclusion ensured in the county government processes? Letting the majority have their way, but not ignoring the say of the minority. Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kutegea Mizizi Wikendi, na kumbuka pia kufanya mawasiliano nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na hata Instagram @KUTV Kenya. Tuangazie taarifa nyingine ambapo shirika lisilo la kiserikali la kimataifa Rainforest Alliance limeanza mpango wa kueneza umaarufu wa ufugaji wa wadudu kama njia mpya na chanzo cha mapato miongoni mwa vijana na wanawake katika kaunti za Embu na Kirinyaga. Mwezeshaji Bi Shalin Murioki kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia Jomo Kenyatta idara ya biashara amesema ufugaji wa wadudu umetoa suluhisho halisi za kiuchumi na endelevu kwa ukosefu wa usalama wa chakula na lishe nchini. Kamishna wa kaunti ya Nyeri Edison Nyale ameshangilia mpango huo akisema ni njia ya uhakika ya kuwapatia wengi wa vijana wasio na kazi mbali na uhalifu na kuwapa changamoto kwa wanaokumbatia mradi huo kwa mapema na pamoja na miradi mingine itakayojitokeza. Hawa wadudu tunajaribu kuwakuza in terms of value addition kwa incorporation ya animal feeds na value addition katika vyakula kama unga ambavyo tunaweza zikula sisi wenyewe kuongeza protein content ya vyakula vyetu. Pili, tungehimiza watu waongeze ukuzaji wa hao wadudu sababu tunatumia waste sana sana kwa black soldier fly. Wadudu wanaweza kuongezea dhamana kwa unga yangu na iko na protein nyingi sana, na nikiweka kwa unga yangu inasaidia watu, watoto, hata watu wazima wakitumia hiyo unga inakuanga mzuri. Hawa wadudu tunajaribu kuwakuza in terms of Hali ngumu ya maisha itaendelea kuandama Wakenya baada ya nauli na bei za bidhaa muhimu kupanda. Wahudumu wa vioski pamoja na mikahawa wamelazimika kubuni mbinu mbadala ya kukabiliana na hali ngumu ya maisha baada ya bei ya bidhaa kuongezeka. Joy Pauline ametuandalia makala haya. Rekodi ya juu ya bei ya vyakula imeibua mzozo wa kimataifa ambao umepelekea Wakenya wengi kwenye hatari ya umaskini uliokithiri mbali na kuzidisha njaa na utapiamlo. Aidha, wataalamu wamedokeza kuwa gharama ya maisha kupanda imechangiwa na vita kati ya mataifa ya Urusi na Ukraini. Naingia kwenye mkahawa mmoja katika soko ya Kenyatta ambayo huihudumia idadi kubwa ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, na hapa napata kumhoji mhudumu mmoja ambaye utaalamu wake wa kila siku ni kupika chapati. Okay. Kwa sekta ya chapati kuna mabadiliko kubwa sana. Unga imeenda juu, gazi imeenda juu. Sasa inabidi tufinye hizi chapo zikuwe kidogo hadi customer wenyewe wanalalamika. Mhudumu huyo ananieleza mabadiliko yaliyotokea katika biashara hiyo, akielezea kwamba viungo anavyovitumia katika kutayarisha mkate huo vimepanda maradufu. Unga aliyokuwa akinunua kwa shilingi 140 kwa sasa imefika shilingi 200. Mafuta ya kupika yanauzwa shilingi 419 kutoka shilingi 160 kwa lita.
Gesi imefika shilingi 1400 kutoka shilingi 850. Wamelazimika kubuni mbinu ya kupunguza ukubwa wa mkate huu maarufu bila kupandisha bei ili kuwatosheleza wateja wao. Inabidi tunapika tu kidogo. Wameacha kukula chapati siku hizi. Chapati si kama venye walikuwa wanakula, saa hii hawakuli chapati. Inabidi tunapika tu kidogo. Ulikuwa unapika mfuko 50, saa hii unapika mfuko 7. Maumba anasema kwamba changamoto kuu inayowakabili kwa sasa ni kupoteza wateja, kwani ni wachache tu ambao hununua chapati baada ya kupunguzwa kwa ukubwa wake. Aidha, amelazimika kutayarisha chapati kidogo ikilinganishwa na aliyokuwa akitayarisha hapo awali. Ameongeza kwamba wateja kwa upande mwingine nao wamekuwa wakilalamika. Na wakuta wanunuzi wawili waliofika kununua chapati katika mkahawa mwingine kwenye soko hilo la Kenyatta. Alice analalamika kuwa bei ya bidhaa hiyo imepandishwa kwa shilingi 5 kutoka shilingi 10 bila kuongezewa ukubwa wowote na kuhujumu bajeti yake ya kila siku. Achieng kwa upande mwingine anaeleza kuwa kufuatia kupandishwa kwa bei ya mkate huo, sasa ananunua 1 ama 2 pekee ikilinganishwa na siku ambazo bidhaa hiyo ilikuwa inagharimu shilingi 10. Imepanda bei. Tulikuwa tunanunua chapo 10 bob, sasa tunanunua chapo 15. Na size ni ile tu, haijaongezwa juu bei imeongezwa. Hii imechange kabisa. Kitambo nilikuwa naweza nunua 3 nikikula. Sasa hizi nunua hiyo 3 juu bei imepanda. Sasa hii unaweza pata nanunua 2 ama 1. Juu siwezi afford hiyo 3 kwa sasa. Wateja hawa hata hivyo wanaelewa kuwa mabadiliko ya bei yanayotokana na kupanda kwa bidhaa zote za msingi, ikiwa ni pamoja na viungo vinavyotumika katika utayarishaji wa chapati, hivyo basi hawana chaguo lolote isipokuwa kupambana na hali kama ilivyo. Sasa mimi nafikiria tu vile maisha imepanda, ndio maana hiyo wameweka bei ya juu na size ni kidogo kulingana na bei ya unga na mafuta. Wanjiku Mwaura ni mtaalamu wa kiuchumi jijini Nairobi. Ana mengi ya kusema kuhusu biashara ya chapati. Mwaura anaeleza kuwa bidhaa nyingi zimekuwa zikipanda kutokana na bei ghali ya petroli ambayo imesababisha gharama ya juu ya usafirishaji wa bidhaa muhimu na hivyo kutokea kupandishwa kwa bei ya juu ya bidhaa. We are having is that number one, what is affecting our prices is a number of factors. Number one is like when we are looking at the cost of fuel. Because most of goods are transported by road or by sea or by air, when the price of fuel rises up and the peoples in the value chain who are involved in the transportation, most likely they are going to increase the cost of transporting these products. A case in mind is whereby, for example, if you look a few months ago, a 2 kg packet of chapati flour was costing about 150 shillings. Today that same packet is costing about 250 shillings. That is almost 80% increase. Wanjiku amewatetea wafanyabiashara wanaouza chapati akisema kwamba hawapaswi kulaumiwa kwa mabadiliko yaliyotokea katika biashara hiyo, akiongeza kwamba wamesalia na chaguo mbili tu, ikiwa ni kupunguza kiwango ama kupandisha bei. On one side we have got consumers who don't have a lot of what we call the disposable income. They don't have a lot of money to spend. On the other side here is a small business person who is incurring high cost of production. So in one of the way or the other, we only have two options: to either increase the price of this chapati, or number two, to continue reducing the size. Because whereas the small trader would like to give chapati at the same price, at the same size, but how is the businessman or the business? Mwanauchumi huyo anaeleza kwamba iwapo bei hasa ya mafuta itaendelea kupanda, raia wengi wataathirika pakubwa, akiomba serikali kukabili changamoto zinazowaandama wananchi. Fuel, it went from 100, 110, 120, 130. Just the other day when the country had a serious shortage of fuel, a liter was going at 135 shillings. But this morning when I was fueling my small Prado, I was shocked that petrol is 160 shillings per liter. So, and when you do that projection, we don't see any situation of the prices coming down any soon. And we do not want to lie to ourselves
or we lie to the people in this country that cost of production is going to come down sooner. Wakenya wengi wameshuhudia mabadiliko ya bei ya vyakula katika mikahawa wazipendazo. Hali hii inatabiriwa kuendelea zaidi kutokana na kupandishwa kwa bei muhimu za maisha. Joy Pauline, KUTV, Nairobi. Naam, mtazamaji, tupate mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa ulioandaliwa na Samson Jura. Karibu katika michezo ya duniani leo. Sadio Mane amepinga taarifa kwamba haelewani na mchezaji mwenzake wa zamani wa klabu ya Liverpool Mo Salah baada ya kumshinda katika tuzo za mwanasoka bora wa Afrika kwa mwaka wa 2022. Winga huyo kutoka Senegal ameondoka Anfield na kujiunga na klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani kwa ada ya uhamisho ya dola milioni 35 mwezi uliopita na kumaliza miaka 6 aliyokaa klabu yake ya zamani. Mane alipinga vikali tetesi kwamba ana uhasama na Salah, wakati huu akiwa anajikita kuanzisha historia yake mpya nchini Ujerumani, akidai vyombo vya habari mara zote huongeza chumvi vitu. Kwa mujibu wa ripoti, Msenegal huyo alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka kwa mara ya pili katika sherehe hizo za tuzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF zilizofanyika jijini Rabat, Morocco. Ujerumani imepata tiketi kwenda nusu fainali ya michuano ya soka ya wanawake Ulaya baada ya kuifunga timu ya Austria. Ulikuwa ni mchezo mkali kuliko vile ilivyotazamiwa, ambapo Ujerumani ilikumbana na mtihani wake mkubwa katika kuelekea kuandikisha